Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Mdoni wa Mshomba, Mheshimiwa William Kafogo, Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Peter Kenneth, au ni viongozi wa sita kutoka Milima Kenya. Mtafute babangu Uhuru Kenyatta Migai awawekelee nyinyi mkono, ya kwamba imefika wakati turudishe uongozi wa taifa letu ya Kenya katika kwenye njia mwafaka, njia ambayo inastahili sisi wote tulifuate kama jamii na kama taifa, na tuleti kutabana julikana o Kenya, si mambo ya mirengo ya ukabila. Kabila hii ambayo tunapigania sisi kama wakabila, mnaona mtukufu rais Mheshimiwa William Ruto ako na majukumu kubwa na kuna kazi kubwa kucontrol jamaa yake kutoka Rift Valley, kwa sababu alitumia njia mkato kutudanganya na kutuambia kwamba atatenda na hajatenda. Ukiangalia yale mkutano ya rais, kwa kweli imedirika ya kwamba kuna malumbano kati ya rais na mawaziri na yale wale viongozi wa UDA, kwa sababu hakuna utendaji kazi ndani ya taifa letu ya Kenya. Jambo la pili, nimeona leo Mheshimiwa Ndini Nyoro Mbungu wa Kiaru akiwa jijini Homa Bay, Tom Mboya University, akitaja ya kwamba Thomas Sankara aliyekuwa rais wa Burkina Faso alikuwa rais kama kuna miaka 27. Akataja pia Mheshimiwa the late Tom Mboya ya kwamba alianza kufanya kazi kama kuna miaka 22 na amekuwa minister kwa miaka 30. Na kwa bahati mbaya ya Tom Mboya alikufa kama kuna miaka 38. Uchungu. Imefika wakati nasi pia tunamkumbusha Mheshimiwa Ndini Nyoro ya kwamba wewe pia ni kijana. Wewe pia ni kijana, nasi pia ni tuko vijana wengi hapa Kenya. Na umesema ya kwamba tunakumbuka yale Tom Mboya alifanya, akina Thomas Sankara alifanya Burkina Faso. Nasi sasa hivi tunakuuliza Mheshimiwa Ndini Nyoro, imewadia wakati nawe pia ama katika kwenye chama cha Udako kuja katika kwenye chama cha wananchi, ya kwamba tukuchague ulikuje nyinyi kama viongozi wa sita kutoka Milima Kenya. Nasi tumejipanga vilivyo kutoka Western Kenya, pwani la inchi na Nyanza mzima na Kenya kijumla, ya kwamba tumefika wakati nasi kama vijana tuchukue nafasi yetu, jinsi akina Tom Mboya alichukua nafasi zao, jinsi akina Thomas Sankara alichukua nafasi zao, ili nasi pia tukue katika kwenye meza ya kugawana keki. Kwa sababu gani? Mheshimiwa rais ambaye ni kiongozi wako ya chama, haina faida kwa vijana ya kwamba wewe kama unachapa kazi kule maeneo ya constituency yako inaifaa ya kwamba ama katika kwenye chama cha UDA. Nasi kama vijana tunakupenda, tunakuenzi kama kijana mwenzetu, lakini hama katika kwenye uongozi wa UDA, haina faida. Hiyo gari ni gari ambayo imebeba chuki, imebeba uongo, imebeba kutenga, lakini kila sekta watu wanaumia. Enda kwa polisi, mandugu zetu wanalia. Enda kwa elimu, kila mtu analia. Sasa hivi madaktari wamegoma kwa sababu gani? Ukosefu ya madili, uongo mingi.